bring the services closer to the people. When we migrated, today we have almost 90, if not more, 90 TV stations in all languages. New, better, more modern jobs were created in the tens of thousands. Mimi kama mwana bodaboda, network imenisaidia sana kwa sababu unaweza ongea na mkulima kuitie kazi, uje uchukue kazi huko. I mean, it changed people's lives dramatically when they could communicate easily, inexpensively. Lakini kwa sasa hivi ukapiga simu popote penye huko, hata sasa hivi niko hapa nimeitwa kazi kwa sababu ya simu. New careers have been developed. And we have seen an improvement in the quality of service that is offered. You get to know so many people in very short time. You get to sell your business in a very short time. So my cell phone really helps me. I can't do without it. Many businesses are going online, services are going online. Having a very strong but open, transparent regulator was very, very key in getting us where we are now. Excuse me, who is this trying to call me with his gadget? Please, before you call me Professor Ouma, you should have a telecommunicative device. My friend, we professors, we do not walk, we locomote. We do not drive problem boxes, yani probox. To get Professor, bonyeza *811 *759 hash. Dial *811 *759 hash. Mtazamaji, karibu sana kwenye Darubini ya Channel 1, na leo ndio siku ambayo shule zimefunguliwa baada ya muda mrefu sana, ingawa zimefunguliwa kwa darasa la 4, darasa la 8 na kidato cha 4. Sasa sisi kama KBC Channel 1 tuna taswira kamili ya jinsi hali ilivyokuwa katika maeneo mbalimbali shule zilipofunguliwa. Lakini wakati huo huo ni kwamba waziri wa elimu Profesa George Magoha amesema mwanafunzi awaye yeyote asifukuzwe shule eti kwa sababu ya karo. Kutaendaje? Tutakwenda kueleza ni yapi ambayo yatajiri. Kando na hayo, nina taarifa kuhusiana na idadi ya maambukizi ya virusi vya corona kwa siku ya leo na mengi mengineo. Hujambo popote ulipo, basi na karibu. Hii ni Darubini ya Channel 1. Lakini kwanza vionja habari. May I once again plead with our principals and head teachers to ensure that no child is sent home on account of school fees, both in the private and the public sector. Waziri wa elimu Profesa George Magoha aonya kwamba mwanafunzi yeyote hapaswi kufukuzwa shuleni kwa kushindwa kulipa karo. Kanuni za kuzuia kusambaa kwa ugonjwa wa COVID-19 zatekelezwa shuleni huku zikianza kufunguliwa tena kwa awamu. Na serikali kuu na bunge la seneti zaanzisha kundi la pamoja kuharakisha kupitishwa kwa miswada muhimu na kushughulikia masuala mengine ya uratibu wa sheria bungeni.
Basi karibu sana mtazamaji kwenye Darubini Kabili. Mimi naitwa Bonny Musambi na mtangazaji wangu wa ishara anaitwa Simon Karudha. Kumbuka kwamba baada ya Darubini bila shaka nakuwa nakupa utafiti wa leo ambao bila shaka utakufurahisha. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha ameonya kwamba mwanafunzi yeyote hapaswi kufukuzwa shuleni kwa kukosa kulipa karo. Profesa Magoha ambaye alishuhudia kurejelewa kwa masomo katika shule ya msingi ya Olympic alisema agizo hilo linahusisha pia shule za kibinafsi na kwamba wanafunzi wajawazito sharti wapewe fursa ya kuendelea na masomo bila kutatizika. Wanafunzi wa grade ya 4, darasa la 8 na kidato cha 4 walirejelea masomo hivi leo Jumatatu chini ya mpango wa kufungua tena shule hatua kwa hatua. Ni Jumatatu asubuhi na ulikuwa mwanzo mpya kwa wanafunzi wa grade ya 4, darasa la 8 na kidato cha 4 huku wakirejea shuleni baada ya karibu miezi 7 ya kukatizwa kwa kalenda ya masomo kufuatia janga la ugonjwa wa COVID-19. Wanafunzi walirejea madarasani lakini chini ya mazingira mapya. Wanafunzi wakihitajika kuwa na barakoa na kupimwa joto mwilini kabla kukubaliwa katika maeneo ya shule zao na kuosha mikono. Akiongea leo Jumatatu kwenye shule ya msingi ya Olympic wakati wa kushuhudia kurejelewa kwa masomo katika shule za kaunti ya Nairobi na pia kutolewa kwa barakoa kwa wanafunzi bila malipo na wahisani, Magoha aliziagiza shule zote za umma na za kibinafsi kutomfukuza mwanafunzi yoyote kwa kukosa kulipa karo. Primary school is free, so there's nothing like fees. Day secondary schools are free. But for the boarding schools where boarding charges are charged, may I once again plead with our principals and head teachers to ensure that no child is sent home on account of school fees, both in the private and the public sector. Alisema shughuli za masomo zitaanzia pale wanafunzi waliachia na kwamba masomo ya mitandaoni hayatachukuliwa kwa sehemu ya mtalaa. All children will start from where they left, and like I've said, the gold standard are these two. So even if you make so much noise, if you send a child home because the child did not engage in online classes, that is criminal and we shall come for you. The fact that it's a private school does not protect you. Magoha akiwaonya wale wanaowapachika mimba watoto wa shule kwamba watachukuliwa hatua za kisheria na kuwashauri wasichana ambao huenda wamejikuta katika hali kama hiyo wasiwe na uoga wa kurudi shuleni. As we deal with the criminals, may I assure them that they have nothing to fear. They should come back to school. Teachers should be very, very empathic with them, giving them all the assistance. And when the time comes, they should be given the opportunity to go and give birth. And after winning, they shall come back and continue with learning. Waziri huyo alisema ni lazima kwa shule zote kuzingatia maagizo ya Wizara ya Afya na pia kuwa na orodha ya wanafunzi walio na matatizo mengine ya kiafya ili wapewe huduma wanazohitaji. Suleiman Yeri, Darubini ya Channel 1. Shule kote nchini zilifunguliwa tena leo chini ya masharti makali ikiwemo kudumisha umbali ufao darasani, kuvaa barakoa na sehemu za kunawa mikono. Wanafunzi wa gredi ya 4, darasa la 8 na kidato cha 4 wanapaswa kusoma wiki 11 hadi tarehe 23 Disemba huku wakitarajiwa kufanya mitihani yao ya kitaifa mwanzoni mwa mwaka ujao. Purity Museo anatuarifu zaidi. Katika shule ya upili ya Jamhuri, sehemu za kunawa mikono zimewekwa na wanafunzi wanatakiwa kunawa mikono kwa takriban sekunde 20 kabla ya kuingia madarasani. Wasimamizi wa shule hii wako macho kuhakikisha kuwa wanafunzi hawaambukizwi virusi hivi wala kuvisambaza. As the boys came in, the first thing we were checking was the temperature. So far we have not seen anybody beyond the temperature that is required. We have the thermal guns at the gate. After that they were being sanitized before registering themselves through the biometric system. And once they were inside the school, they were being frisked to ensure that everything that they have carried is what is required. Katika mpangilio huu mpya, darasa la wanafunzi 180 litakuwa na madarasa 11 ambayo ni zaidi ya mara 2 katika nyakati za kawaida.
We have to make sure that the classes are between 15 and 17. If another class comes, we can accommodate comfortably, but if 2 other classes or 3 come, it will definitely going to be a big task on us, okay, to ensure that the social distancing take place. Hali ilikuwa sawa na hii katika shule ya msingi ya State House ambapo wanafunzi wa darasa la 8 walionekana wenye furaha mpwito kwani hatimaye watakamilisha masomo yao ya shule ya msingi baada ya kukatizwa kwa muda kufuatia janga la corona mnamo mwezi Machi mwaka huu. At first, because it was so urgent, I started gathering my books together. I started trying to remember things I should and trying to bring myself back to the idea that we are going back to school so suddenly. We started well off. It's a nice start because in every corner you can move and you see a water point, so you get encouraged that we are safe in school. Huku walimu wakiendelea kuwapokea wanafunzi ambao wameruhusiwa kuanza masomo yao, wanatoa hofu kwamba itakuwa ni vigumu kuwakinga wanafunzi walio na ulemavu iwapo Wizara ya Elimu itatoa amri ya kufunguliwa kwa shule kwa wanafunzi wote kote nchini. Purity Museo, Darubini, Nairobi. Mtazamaji, wanafunzi wa kidato cha 4, darasa la 8 na wale wa grade ya 4 walianza kurejea shuleni katika kaunti ya Kisumu baada ya likizo ya miezi 7. Baadhi ya shule za kibinafsi hata hivyo zilikuwa bado zinatekeleza hatua za kiusalama zilizowekwa chini ya mwongozo wa kufungua tena shule. Mwanahabari wetu Achola Simon anatuarifu zaidi. Hivi ndivyo taswira iliyokuwa katika taasisi nyingi za masomo, huku mpango wa kufungulia tena kwa shule kwa awamu ukianza katika kaunti ya Kisumu. Shule nyingi zimetimiza kanuni zilizowekwa na Wizara ya Afya ili kuwalaki wanafunzi wa kidato cha 4, darasa la 8 na grade ya 4. Kwa shule za kibinafsi ilikuwa afueni baada ya kufunga biashara kwa zaidi ya miezi 7. The last 7 months have been painful for us because our teachers have been without employment and without a salary. So when we resume, I think they'll be very, very keen and very enthusiastic to do good work, and we believe they have not lost that spirit of hard work which we had from January, February and March. Wasimamizi wa shule ya Mbale Shalom Academy walikuwa katika jitihada za dakika za mwisho za kuhakikisha masomo yanarejea kufikia kesho alasiri. Wasimamizi hao walisema kuwa hatua zilizochukuliwa zinatosha kushughulikia kufunguliwa tena kwa shule yote. Now is enough, will be enough from ECD up to Form 4. And we believe that any time the government will allow the other students to come in, we shall be ready to receive them. Waziri wa elimu alikuwa ameonya kwamba huenda ikawa changamoto kutimiza kanuni zote za kiafya, lakini hiyo ndiyo njia pekee ya kukomesha virusi hivyo. Achola Simon, nikiripoti Darubini ya Channel 1 kutoka kaunti ya Kisumu. Na hali ilikuwa vivyo hivyo katika maeneo mbalimbali nchini siku ya Jumatatu, huku vikundi vya kwanza vya wanafunzi vikifika shuleni chini ya mpango wa kufunguliwa tena kwa shule za humu nchini hatua kwa hatua. Na kama Irene Muchuma Odim anavyotuarifu, mambo sio sawa kwa shule zote, hususan zile za maeneo ya nyumbani ambako inabidi madarasa kuhudumia nusu ya idadi ya kawaida ya wanafunzi. Tazama. Jumatatu tarehe 12 Oktoba mwaka 2020 ilikuwa siku ya ajabu kwenye kalenda ya masomo katika shule za humu nchini, wakati wa kurejea kwa vikundi vya kwanza vya wanafunzi katika taasisi zao kwa kuzingatia maagizo ya Wizara ya Elimu. Katika shule ya Kamsinga Boys, kaunti ya Bungoma, darasa moja lililo na uwezo wa kuhudumia wanafunzi 50 sasa litachukua nusu ya idadi hiyo kwa kuzingatia maagizo ya kuzuia kuenea kwa ugonjwa wa COVID-19. Hata kama challenges hizo zimekuepo, lakini tunajua kwamba tutafaulu. We'll be able to prepare our students well to post very good results. Pay school fees. However, those that will not be able in the meantime, we shall give them time to prepare themselves. But let them also appreciate that
the school need finances. Na katika eneo la Mandera, zaidi ya 50% ya wanafunzi walijitokeza mnamo siku ya kwanza ya mpango wa kufunguliwa tena kwa shule. Mwalimu mkuu wa shule ya sekondari ya Mandera, Nur Abdi, aliipongeza serikali kwa kufanikisha kurejelewa kwa masomo baada ya kukatizwa kwa miezi 7. In a class of 60 students now we have only put 20 in the class. Katika shule ya msingi ya Lenana, utumizi wa barakoa na kudumishwa kwa umbali unaohitajika yalizingatiwa katika eneo la shule hiyo. Katika kaunti ya Kilifi, wanafunzi walijaza vyombo maji ili yatumiwe kwa kuosha mikono licha ya eneo hilo kukumbwa na uhaba wa maji kwa sasa. Kuzingatiwa kwa umbali unaohitajika bado ni changamoto kama ilivyoshuhudiwa kwenye shule ya Harmony, kaunti ya Narok, ambako wanafunzi 17 pekee walifika shuleni. Low turn up, according to us, we think the parents were just checking on the first day. Always they want to know what happens the first day. Uchunguzi uliofanywa kwenye kaunti ya Migori ulionyesha kwamba idadi ya wanafunzi ilikuwa ya juu kuliko walimu na wafanyikazi katika shule nyingi zilizotembelewa. Irene Mchuma Udim, Darubini ya Channel 1. Sasa ya masomo tuachie hapo kidogo, tuangazie sasa ya siasa kidogo. Na ni kwamba naibu rais William Ruto amewataka maafisa wa polisi watekeleze sheria kwa usawa. Ruto anasema kwamba ni wajibu wa polisi kuhudumia Wakenya wote kwa usawa bila kuzingatia hadhi zao za kikabila, kisiasa na kijamii. Naibu rais alisema ni jambo la kusikitisha kwamba maafisa wa polisi wanavuruga baadhi ya mikutano huku mingine ikiendelea bila kuvurugwa. Bariki yeye. Inua. Kwa jina lako tukufu. Akiongea nyumbani kwake huko Sugoi, naibu rais alisema kuwa katiba iliyoratibiwa mwaka 2010 imewapa maafisa wa polisi uwezo kuwa huru wanapotekeleza majukumu yao, akiongeza kusema kuwa ni makosa kwa maafisa wa usalama kutekeleza sheria bila usawa. Na sisi wote ni sawa chini ya katiba ya Kenya. Let us not turn Kenya into the animal farm where there are some that are more equal than others. The law must apply equally across Kenya, irrespective of who is leaning towards which or what direction. Alisema ni jambo la kusikitisha kwamba maafisa wa polisi walifunga maeneo ya hafla za kanisa huko Kakamega mwishoni mwa juma lililopita, huku wakiruhusu nyingine kuendelea bila kuvurugwa. Kama tunaweza kuongea mambo ya prime minister na deputy prime minister na tukuongea mambo ya bodaboda, iko makosa gani? Kwa sababu prime minister ni watu wakubwa na tumekuwa tukiongea hiyo maneno siku mingi. Mbona tusibadilishe safari hii, viongozi wangoje kidogo, tuongee mambo ya mwananchi mdogo, huyu wa bodaboda, huyo wa matatu, ule makanga, ule wa mama mboga, mambo yao tuyatatue. Kwa sababu tukitatua matatizo ya wananchi hawa wadogo, mamilioni, wale wakubwa na wadosi wanaweza kujipanga kwa sababu wako na uwezo. Washirika wa kisiasa wa naibu wa rais katika majuma ya hivi majuzi wamewashtumu maafisa wa polisi kwa kuwahangaisha kutokana na kile wanachokitaja kuwa kusimama kwao kidete kumuunga mkono William Ruto. Our prayer is that people do not use hatred to achieve what they need, what they like. We appeal to Kenyans that every member of our society or community should take into account the needs and aspirations of human family as a whole. This is the kingpin of peaceful coexistence. Tutatembea pamoja vipi kama hatujaketi vile tumeketi? Tupatane, tuelewane, tukubaliane, ndio tutembee safari moja ya kuunganisha Wakenya, ya kujenga taifa letu pamoja. This is why we must continue the conversation, we must continue engagement, we must continue to build these bridges of friendship so that we can have a cohesive, united nation. Timothy Kipnusu, Darubini ya Channel 1. Naam. Serikali kuu na bunge la Seneti zimeanzisha kamati ya pamoja kuharakisha kupitishwa kwa miswada muhimu
na kushughulikia masuala mengine ya uratibu wa sheria bungeni. Kamati hiyo itakayoongozwa na katibu wa bunge la Seneti na katibu wa kitengo cha rais cha kukadiria utekelezaji miradi ya maendeleo ilibuniwa baada ya mkutano wa mashauriano uliofanyika leo baina ya kamati ya baraza la mawaziri kuhusu utekelezaji na mawasiliano juu ya maendeleo ya kitaifa na kamati shirikishi. Uhusiano wa kikazi baina ya serikali kuu na bunge unatarajiwa kuimarika kufuatia kubuniwa kwa kamati ya pamoja. Waziri wa usalama Daktari Fred Matiang'i amesema kwamba kamati hiyo itashughulika kuharakisha shughuli za serikali katika bunge na seneti. We have just formed a joint technical team that will be led by the clerk of the Senate and the secretary to the President's Delivery Unit and the secretary implementation in the office of the President, who will now put together the business that is before the House to ensure that we don't lose any time in the legislation that we have sent to the House. Spika wa Seneti Kenneth Lusaka alisema ipo haja kwa asasi hizo mbili kushirikiana licha ya kuwa huru. We realize we are all working for the same people. We are working for Kenyans, and therefore there is that need for us to work together despite our independence. You know, there's a normally separation of power between the executive and the legislature, but we must at some point meet and work together, that interface. Mkutano huo wa mashauriano ni wa kwanza miongoni mwa mikutano kadhaa baina ya asasi hizo mbili za serikali inayonuiwa kutafuta mbinu bora zaidi za kutekeleza miradi ya maendeleo ya kitaifa. Kenya imenakili vifo vya watu 11 zaidi kutokana na ugonjwa wa COVID-19 katika muda wa saa 24 zilizopita, hii ikiwa ni idadi ya juu zaidi katika muda wa siku chache na kufikisha idadi jumla ya wale waliofariki kutokana na ugonjwa huo kuwa 777. Kwa mujibu wa takwimu zilizotolewa leo na Wizara ya Afya, nchi hii imenakili visa 73 vipya vya maambukizi ya corona, huku kaunti ya Nairobi ikiongoza kwa visa 34, ila hali Kilifi ni ya pili kwa visa 18. Wizara ya Afya imeandikisha visa 73 vya maambukizi mapya ya ugonjwa wa COVID-19 katika muda wa masaa 24 yaliyopita baada ya kupima sampuli 2001. Idadi ya jumla ya waliothibitishwa kuwa na virusi vya corona humo nchini kwa sasa ni 41,619. Kwa bahati mbaya, wagonjwa 11 wamefariki kutokana na ugonjwa huo na kufikisha idadi jumla kuwa 777 wale waliofariki kutokana na ugonjwa huo. Kwenye taarifa kwa vyombo vya habari, Wizara ya Afya ilisema kati ya wale waliothibitishwa kuwa na virusi hivyo 46 ni wanaume na 27 ni wanawake. Pia taarifa hiyo ilisema kutokana na idadi hiyo, wagonjwa 70 ni wa Kenya ila hali 3 ni raia wa kigeni. Kwa kuzingatia umri, mgonjwa wa umri mdogo zaidi alikuwa wa miaka 17 ila hali yule wa umri mkubwa zaidi alikuwa na 77. Aidha, taarifa hiyo ilisema wagonjwa 97 wamepona kikamilifu na kufikisha idadi ya jumla kuwa 31,097 wale waliopona kutokana na ugonjwa huo. Kutoka kwa idadi hiyo, wagonjwa 31 walikuwa chini ya mpango wa kuhudumiwa nyumbani, ila hali wengine 66 walikuwa wakihudumiwa kwenye taasisi mbalimbali za afya. Takwimu hizo zimeonyesha kaunti ya Nairobi inaongoza kwa visa 34, Kilifi ni ya pili kwa visa 18, Mombasa visa 11, Busia visa 4 na Taita Taveta visa 2, huku kaunti za Kirinyaga, Kiambu, Meru na Uasin Gishu zikiandikisha kisa kimoja kila mmoja. Timothy Kipnusu, Darubini ya Channel 1. Sasa ni wakati wa biashara, mtazamaji, ambapo kampuni ya Pezesha Africa imeidhinishwa kutekeleza mfumo wa kwanza wa utoaji mikopo kwa njia ya kidijitali baada ya kuidhinishwa na halmashauri ya masoko ya mtaji. Mfumo huo ambao umekuwa ukifanyiwa majaribio utawezesha kampuni na wajasiriamali kuchangisha na kukusanya pesa kutoka kwa wawekezaji na wafadhili
Kwa hizi na habari nyingine, tazama mkusanyiko wetu wa taarifa za kibiashara. Azma ya kampuni ya Pezesha hapa nchini ya kuanzisha mfumo wa kwanza wa kifedha wa dijitali barani Afrika inakaribia kutimia baada ya halmashauri ya masoko ya mtaji hapa nchini kuidhinisha mfumo katika masoko ya mtaji hapa nchini. Kulingana na halmashauri hiyo, kampuni hiyo imekamilisha kipindi cha majaribio cha mwaka mmoja ambacho kilizinduliwa mwaka uliopita na halmashauri hiyo. Idhini hiyo imetolewa kwa masharti ya kampuni ya Pezesha kuzingatia masharti yaliyoko, ikiwemo mwafaka wa usimamizi wa kifedha, taratibu za kutosha za kudhibiti shughuli za soko la mtaji hapa nchini na kutekeleza shughuli za kibiashara kwa njia bora na ya haki. Kwingineko, Kenya inakaribia kufikia kiwango cha madeni cha shilingi trilioni 9 huku deni la nchi hii likifikia trilioni 7.1 kufikia mwishoni mwa mwezi Agosti. Takwimu kutoka Benki Kuu ya Kenya ziliashiria kuwa Wizara ya Fedha ilikopa shilingi bilioni 224 kupitia hati za dhamana za soko la humu nchini, ambalo ni 60% ya jumla ya mkopo uliotolewa katika robo ya kwanza ya kipindi cha mwaka 2020-2021. Wakati wa hotuba ya bajeti bungeni, Waziri wa Fedha Ukur Yatani alisema serikali inapanga kukopa takriban shilingi trilioni 1 katika mwaka wa kifedha unaokamilika mwezi Juni mwaka 2021. Hatimaye shirika la ndege la Jambo Jet limeanzisha safari za ndege za moja kwa moja kutoka Mombasa hadi Kisumu na Eldoret. Kaimu mkurugenzi mkuu wa shirika la Jambo Jet Karanja Ndegwa amesema safari hizo za moja kwa moja kati ya Mombasa, Kisumu na Eldoret zitakuwa muhimu katika kuunganisha wafanyabiashara na watalii wanaotaka kusafiri katika maeneo hayo matatu bila matatizo yoyote. We saw that there was a gap and people were traveling to Mombasa, between Mombasa and Kisumu via Nairobi, and they were taking longer, and we thought we need to start thinking of connecting these two cities. Safari hizo ni sehemu ya mkakati wa shirika hilo na wadau wa kufungua maeneo muhimu hapa nchini baada ya COVID-19. Today's commencement of the Mombasa-Kisumu route is very welcome as it offers an opportunity to reopen the Western Circuit for business and leisure. Shirika hilo litatekeleza shughuli zake katika maeneo hayo mawili kila Ijumaa na Jumapili. Sasa ni wakati wa spoti, mtazamaji. Waziri wa michezo Amina Mohamed leo aliongoza shughuli za kuanzisha rasmi ujenzi wa uwanja wa michezo wa Kirigiti Gatuzini, Kiambu. Amina, ambaye alikuwa ameandamana na gavana wa Kiambu James Nyoro, alisema kuwa uwanja huo wa Kirigiti ambao utajengwa kwa njia ya kisasa utahudumia wanamichezo wote humu nchini na utajengwa kwa gharama ya shilingi milioni 590. Ujenzi wa uwanja huo unatarajiwa kukamilishwa katika muda wa miezi 7 ijayo. This stadium is being bequeathed to the people of Kiambu. My request, as the minister in charge of sports in this country, a minister who's carrying out a mandate that His Excellency has insisted must be done for the youth of our country, so that the youth have grounds to grow and develop their talent, so that they have something that they can claim was given to them by this generation of leaders. And I want the youth to take ownership of this stadium. Ikijengwa mtapewa kazi. Mkipewa kazi mchunge hiyo kazi. The turf stadium zile kidogo iko Roiro, iko huko Kikambura, iko huko upande ya Rari, na zote tutatengeneza. Kwa hivyo this is going to be a game changer. We want to thank you most sincerely, and sisi tunasema contractor, we will work together, do not face any constraint. Kati ya mimi na county commissioner ambao tunafanya kazi pamoja kabisa, ukiwa na shida yoyote tutasaidiana
ili hii mradi imalizike in the shortest time. Mtazamaji, leo katika utafiti ningependa nikuonyeshe tu kwa kifupi tu kwa manufaa ya kuongeza maarifa, mbunge mchanga zaidi duniani. Mbunge mchanga zaidi duniani kwa kuchaguliwa ni huyu mrembo hapa. Anaitwa Mheshimiwa Mhairi Black. Anatokea kule Scotland na alichaguliwa kwa mara ya kwanza akiwa na umri wa miaka 20. Amini usiamini mtazamaji, miaka 20. Mwaka 2015 akachaguliwa tena mwaka 2017 na akachaguliwa tena mwaka jana. Mheshimiwa Mhairi Black aliyechaguliwa na miaka 20. Kwa hivyo inaonyesha kwamba hata wewe pale nyumbani ambaye umemaliza kidato cha 4 mwaka jana ama utamaliza mwaka huu, unaweza kujitosa ulingoni pia wewe ukachaguliwa ukiwa na miaka kama 19 hivi, ukaingia kwenye madaftari ya kumbukumbu. Mtazamaji, nasema shukrani za dhati kwa kutegea darubini ya Channel 1 siku ya leo. Natumai kwamba umefurahia. Tukutane tena kesho panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Basi kwa niaba ya wote waliofanikisha darubini ya Channel 1, naitwa Bonny Musambi, mtangazaji wangu ishara anaitwa Simon Karudha. Sasa nakuacha mikononi mwa Marie Yambo akupe utabiri wa hali ya hewa. Ni matumaini yangu ya kwamba umeshinda vyema. Karibu katika awamu nyingine ya utabiri wa hali ya hewa. Naitwa Marie Yambo. Viashiria vya hali ya anga vinaonyesha kuongezeka kwa hali ya mvua katika maeneo kadhaa humu nchini, zikiwemo maeneo ya Nairobi usiku wa leo, ambapo tunatarajia mvua katika maeneo machache sawia na sehemu za kati. Vile vile kaskazini mashariki mwa nchi, hususan sehemu za Marsabit na Moyale, kutakuwa na mvua katika maeneo machache. Samburu vile vile pia katika sehemu za Turukana na Lodwar. Tuamkapo hapo kesho, wakati maeneo ya hapa Nairobi, sehemu za kati zitakuwa zikishuhudia vipindi vya jua, maeneo ya Kisumu, Lodwar kufikia sehemu za Eldoret na viungani mwake tutarajie kuwepo kwa mvua katika maeneo machache sawia na sehemu za ukanda wa pwani, hususan sehemu za Mombasa. Kaskazini mashariki mwa nchi tutarajie kuwepo kwa vipindi vya jua. Mchana utakuwa wenye mvua katika maeneo kadha wa kadha, zikiwemo sehemu za bonde la Ufa, hususan sehemu za Kericho na Eldoret na Nakuru. Hapa Nairobi vipindi vya jua vitashamiri, ilhali katika sehemu za Lodwar, Samburu na viungani mwake hadi katika sehemu za kaskazini mashariki mwa nchi, hususan maeneo ya Marsabit, sehemu zinazopakana na Marsabit na ziwa Turkana tutarajie mvua na ngurumo za radi. Maeneo ya Kericho, Eldoret, Nakuru, vile vile katika sehemu za Kisii kutakuwa na mvua na ngurumo za radi, ilhali katika sehemu za ukanda wa pwani tutarajie kuwepo kwa vipindi vya jua. Viwango vya joto vitakuwa kati ya nyuzi 38 katika sehemu za Mandera, 37 katika sehemu za Garissa, Lamu vitafikia nyuzi 31. Na basi kwa hayo machache sina budi kutamatisha utabiri wa hali ya hewa. Tupate sasa hali itakavyokuwa katika maeneo mengine ulimwenguni. Kwaheri.